Okay. Twende sasa tukajifunze namna ya kutengeneza account ya AirTm. Okay, kuna link nimeweka hapo kwenye description kwa ajili ya kuenda kabisa moja kwa moja kwenye application husika ya AirTm. Kwa okay, gusa hapo itakuwa inakupeleka hapa, na baada ya kuwa umeinstall uta open kama hivyo. Baada kuwa umeopen, kwa kuwa ni kwa mara ya kwanza, utagusa hapa get started. Hakikisha umeselect personal kama inavyoonekana hapo, na baadaye utachagua nchi ambayo unaishi hapa. Okay, nchi unayoishi utaijaza na kuiandika hapo. Baadaye utahit next. Utajaza email yako, kisha utajaza password kulingana na vigezo ambavyo vinaonekana hapo. Kama unavyoona nimemaliza kujaza email, nimejaza password na kila kitu kiko sawa. Kwa hiyo sasa niendelee kubonyeza next. Kibonyeza next, utanihitaji nijaze first name, last name pamoja na jina la mwisho. Kwa hiyo nitajaza first name. Kwa hiyo baada ya kujaza first name pamoja na last name, hiyo ya chini kabisa ni option. Kwa hiyo baadaye utahit next huko chini. Itakuletea hiyo verification kama jinsi ambavyo inaonekana hapo. Utatakiwa udrag, ukibebe hichi kuelekea huku mpaka ambapo kidude hichi kitakapokaa mahala husika. Kwa hiyo kama unavyoona hapo nitakibeba, umeona. Kwa kikifika mahala husika kinapotakiwa kukaa, nitakiachia. Kiachia utaona tayari imemaliza, inaendelea kukupeleka mahala panapofuata. Na mpaka hapo tayari unakuwa umetengeneza account ya AirTm kirahisi kabisa. Utagusa got it na tayari unaweza kuendelea kulink kadi yako, kuweka pesa kama unaweka pesa. Lakini kama wale wengine ambao tunaitumia account kwa ajili ya kupokea pesa, hamna shida. Kwa hiyo tayari uko na account yako, unaweza uka withdraw pesa ambazo tayari utakuwa umetumia au kupokea pesa kirahisi kabisa. Kama unavyoona hapo, kama ndo ungekuwa sasa tayari umeshatengeneza pesa, kuna hii sehemu ya withdraw. Kama unavyoona pesa kutoka AirTm kuja kwako, unaweza pia kuzipokea kwa mobile. Baada ya kugusa hapo, unaona kuna option ya mobile. Kwa mfano ukigusa hapo mobile, maana utaipokea pesa yako kirahisi kabisa. Kama ni Airtel Money, Tigo Pesa, Halo Pesa, mwana kirahisi kabisa. Utasearch tu mtandao ambao unatumia hapo, na pesa zako zitaingia kirahisi kabisa. Kama umeona hapo nimejaribu kusearch Tigo na imekuja. Kwa hiyo ni platform ambayo inapokea pesa kirahisi na pesa utazipata kirahisi. Kwa hiyo kwa mpaka hapo nitakuwa nimemaliza. Kwa wale ambao tumeelekezana njia ya kutengeneza pesa kupitia kushare mafiles, sasa unaweza connect account hii pamoja na account yako ya kushare mafiles, na baadaye ukatoa pesa zako kirahisi kabisa. Hii ni moja njia nzuri.